kibamba sana. Hey, ngoja. Mba, kuna niko mdomo. Mbona unataka nikukiss? Sababu ni mara yangu ya kwanza. Mara yako ya kwanza? Are you lonesome tonight? May I kiss you tonight? So I'll kiss you. Sija kuambia ni kiss. Basi nimekuimbia wimbo. Like set the mood. Afunga macho basi. Funga macho. Yangu ya kwanza. Gentle kiss.